si wema, usinipe mateso ya moyo. Itabidi nipe nyimbo ambao unaijua mimi na ambazo nilikuwa nazipenda zamani, hizo kitambo. Ona tena sina mipango, sijui Seawa mipalo, sea. Nimewaza Nicki Minaj, your love? Hit it up to pop tanks and be cocking and brim. My breeze through the F, my stop at a gym. And he keep it do rag, keep it wave on a swim. Wait, wave on a swim, so they hate on him. Anyway, I think I met him sometime before. Umeja mapenzi, mashetani wanaka kando. We'll always love you. Moyo umejauka mikuhemo na jitahidi machota na ukungu tazani chungu cha bibi nataka kumomba Mungu shetani na nizidi speed cha mtu wana shikaga ukuta wembeleke peleka wembeleke surprise yani ni kama knockdown umepigwa pigwa na rungu ya nyuma yani wewe ulikuwa umefocus mbele mtu akakupiga nyuma ndio mimi hapa.